Star wa mziki wa gospel katika kiwanda cha Tanzania, anamzungumzia mtumishi wa Mungu Joel Lwaga. Amezidi kudhibitisha kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club hapa Tanzania. Na juzi hapo nilikuwa napita katika mita yangu nikakutana picha hii, bonge la picha ambapo star huyo alipiga bonge la self moja na nyota wa Simba ambaye anajulikana kwa jina la Meddie Kagere, wanamuita bull striker. Yeah, mnyama huyu kutokea pale Simba Sports Club. Kwaona Joel sasa amekamata mfoto pamoja naye. Hii anazidi kudhibitisha kwamba isee mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Lakini pia hata katika mechi za Simba, Joel Lwaga amekuwa shabiki mkubwa sana. Amekuwa akitokea uwanjani, amekuwa akishabikia, amekuwa akinua jezi za Simba. Hii yote kusupport timu yake. This time ameanza kwenda na baby mama wake. Sijui baby mama wake alikuwa anashangilia timu gani, eh? Inawezekana ni Simba bwana. Hatusijui, inawezekana ni Simba. Lakini nimeona naye amepiga uzi wa Simba, amevalia ule mjezi wa Simba mwenyewe, yuko na baby baba wake, Joel Lwaga mwenyewe, Joel mtoto Lwaga. Aisee, mimi nimefurahi. Ujue muda mwingine ni vizuri kuchagua upande mmoja. Ni vizuri watu wajue uko wapi. Hiyo inakusababishia pia huyu mnafiki. Ujue unaweza kaitwa kwamba wewe ni Simba, Yanga au Azam. Mimi nipo kote kote, hapana bwana. Huo ni unafiki. Sometimes tu ifike point na watu wajue, shabiki zako wajue kwamba wewe jamaa Simba. Tukashindana kwa namna hiyo bwana. Wewe Yanga, mimi Simba. Lakini tunapofika kwenye masuala ya kazi tunasupportiana kama kawaida. Yes, kwa sababu mpira ni mpira na kazi ni kazi. Mpira tunafurahia, tunashangilia. Lazima kuwe na ushindani fulani hivi. Lakini tofauti kwenye swala la kazi kama kazi, basi bado tu unakuwa shabiki mkubwa wa Joel Lwaga. Yani sio kwamba kwa sababu Joel Lwaga ni Simba basi wewe ni Yanga basi usishabikie kazi zake. No, kazi ni kazi na mpira ni mpira. Na ifike time wa Tanzania tujifunze sana katika eneo hilo. Kuna kitu ni kazi, lakini kuna vitu vingine tu ni ushabiki, yani ushabiki wa mpira nini. Yes, na kwenye ushabiki kuna timu mbili, kwa hiyo lazima tu chague timu moja ambayo wewe utaipenda. Lakini pia bado wako mastaa mbalimbali wa gospel ambao pia ni mashabiki wa Yanga. Yes, mimi nawajua. Nitakuletea muda si mrefu. Lakini pia wako mastaa mbalimbali ambao pia ni mashabiki wa Azam, mashabiki wa Mtibwa. Wako wanashangilia. Mimi nawajua bwana. Unajua mimi napita mitaa mingi sana. Kwa hiyo ninaona. I say, ulikuwa na mimi Pastor Elia Msika, wanapenda kuniita Pastor Eli. Niko hapa +255. Tafadhali usisahau kusubscribe na kusukuma kengele ilo la notification pembeni hapo ili unazipata hizi habari. Nimekuambia sasa ni habari hot, ni habari moto ambazo nitakuwa nakuletea kila siku. This time ni back to back.